How are you? We are fine. How are you? We are fine. How are you? We are fine. Come play game aside. Here. Come play game aside. Here. Come play game aside. Here. Hero papa. Here. Hero papa. Saizi wapenzi watazamaji, kwa majina naitwa Florentina Omar Adam. Mimi ni mwalimu wa Pispor Daycare ambayo ipo Pangawe Kati, majengo mapya. Napenda kuwakaribisha katika kituo chetu. Ni kituo cha malezi na makuzi ya watoto ambayo tunalea vizuri. Tupo walimu tuliosomea na tuliobobea katika makuzi na malezi ya watoto. Napenda kuwakaribisha wazazi, walezi wote, karibuni katika kituo chetu. Kituo chetu tunatoa chakula bora, kizuri ambacho kinafanya mtoto ale, ashibe, akue vizuri. Napenda kuwakaribisha sana wazazi wote katika kituo chetu. Karibuni sana. Eneo letu la Pispor Daycare ni eneo kubwa ambalo limezungushiwa uzio na pia kuna mageti ya kutosha. Mtoto wako awepo kituoni hapa huwa yuko mikononi salama. Hawezi kutoka nje ya hapa maana kuna fensi kubwa ambayo inamlinda mtoto. Pia shuleni kwetu kuna maji safi na salama na hayo maji ni mengi sana kumsaidia mtoto na pia sisi walimu. Pia shuleni kwetu kuna vyoo safi na salama ambavyo humfanya mtoto akae bila shaka yoyote. Pia kituoni kwetu tunakula chakula ambacho kinamridhisha mtoto ambayo anapata afya, afya bora, malezi mazuri na kila kitu. Tunatoa chakula kwa ratiba maalum. Kuna chakula ambacho tunakula Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi mpaka Ijumaa. Chakula hiki ni safi na salama kwa makuzi na malezi ya mtoto. Are you okay? About the mother? Mother is fine. About father? Father is fine. Okay, sit down. Father, so I need water. My father is a boy. I am banana. Shuleni kwetu watoto hufika kituoni saa moja kamili na huondoka saa tisa na nusu. Na mtoto wako anapokuja kuchukuliwa tunamkabidhi mzazi au mlezi ambaye anajulikana hapa kituoni kwetu. My name is Leo Kadi. I am 4 years old. I am Piloto. My school name is Pispor. Take care. I am at because I take the future. My mother name is my father name is John. I am a girl. My friend is Sauda. Shule yetu ina ada nafuu na ada hiyo ulipa kwa awamu, hailipi yote kwa pamoja. Kutokana na mzazi mwenyewe jinsi ulivyojipanga. Unaweza kulipa kwa awamu mbili, awamu tatu, hata awamu nne. Kivyovyote vile ambavyo mzazi nafasi yako inakuruhusu. Pia unaweza kutupata kwa namba ambazo zinazoonekana hapo chini ya video. Karibuni sana wazazi katika kituo chetu ambacho kilichopo Pangawe Kati. Asanteni.